ndani, hawakufanya mtihani kwa sababu ya kuwa pesa zilikuwa chini. Mimi mwenyewe nimechukua loan hivi juzi, sijui nitalipa na nini. Kwa wakati huu sijui Gavana Kingi nifanyeje na familia yangu, kwa sababu hivi tayari nitaingia kitandani. Ni maumivu haya nimeyapata asubuhi. Nilikuwa mwenyewe ninakuja, nimetoka nyumbani kwangu naja kuchukua vyombo vyangu, nikafukuzwa mbio na askari, nikaanguka wakanitia marungu na nikaumia kabisa mimi. Hawa si matajiri, hawa ni mutarazak, ni watu wanaofanya watafuta riziki zao kwa Mola wao, na hawataki kwenda kuiba, hawataki kwenda kufanya umalaya kule Lamu Road, hawataki kufanya uasi wowote, hawataki kuuza pombe za haramu wala kuuza mnazi, hawataki. Wamejitahidi kufanya nini? Biashara zao za chakula hapa na leo hii kwa kisingizio ati kuna mateja, ati kuna watu kupiga watu ngeta, ati wizi wote unaofanyika kwa urongo wenu. Huo ni urongo wenu. Nyinyi ndio waizi, mnaoiba mamilioni, na nyinyi ndio mnaowafuga hao waizi, na vitendo vyote vibaya. Maunga pia mnaoleta ni nyinyi viongozi ambao tuliwapigia kura. Sasa hii sisi kama vijana wote tuko hapa stranded, hatuna kazi, na kazi yetu tulikuwa tumejipangia ni hii, na sasa wamekuja kuvunja. Ni juzi tulikuwa hatujafungua, na kama ni maofisini tulikuwa tumeingia, permit ya biashara tunaifuatilia. Marine Park wanajua kwamba tuko hapa, serikali kuu wanajua kwamba tuko hapa, lakini usiku walivyokuja hawakutupatia hata nafasi ya dakika moja kujieleza. Wamekuja na kuanza kutugongea kama wakora na kuanza kuvunja. Na tulipokuwa tunataka kujaribu kujielezea, wakatuambia wanatuweka ndani, na tukifika huko ataenda kutuwekea kesi zingine tofauti.